Katika mtaa wa Bangladesh eneo la Mombasa, tunakutana na taswira halisi ya eneo hili, huku tukipata picha halisi kwa maisha sio rahisi. Ni mtaa uliosheheni nyumba za mabati makuu, ikiashiria maisha ya uchochole, hali iliyotufanya kukutana na kikundi cha vijana kwa jina la The Slums Empire, waliokuja pamoja kwa lengo mahususi la kunasa talanta. Naitwa Desmond Tutu, na mimi ni founder ama mwanzilishi wa kikundi cha vijana kinajiita Slum Empire kwa umta wa Bangladesh. Na lengo letu kuu la kuanzisha kikundi, tuliona kwamba sisi kama vijana wa mtaani, kuna vijana wengi wana talanta lakini wameingia katika mihadarati, wengine wameingia katika wizi, lakini tunaona ile talanta iko. So ikabidi tutafute kikundi. Tulianza na watu watano na tukakiregister baada ya kuongezeka, na tukaita vijana ambao walijiunga na sisi, wale vijana ambao wana talanta haswa kwa kuimba, kwa kuigiza. Na nashukuru Mungu, Mungu alinijalia na hizo skills za kufanya production na video production. So nimeona tangu tumeanza kikundi kwa sasa tuko na watu karibia 30, na vijana wengine huja kwa kufanya mchezo wa kuigiza na wanaondoka, lakini wana ile morale ya kwamba at least ninafanya kitu katika mtaa, na imepatia hata mtaa wetu mwangaza fulani. Sababu kama ingekuwa corona, kila siku tunakutana hapa shuleni, tunafanya practice yetu, ambapo tukijitayarisha kwa ile filamu ambayo inakuja mbele yetu. Na nikiongea kuhusu the impact ambao Slum Empire imeleta katika community, tumechange lives za vijana. Wengine wametoka katika mihadarati, because apart from acting, we mentor each other, tunaongea, tuna share zile shida tunazipitia. Na hapo tunaanza kubadilishana pole pole. So tunaweza sema kwamba hatuna uwezo wa kufikia kila kijana katika mtaa wa Bangladesh, lakini vijana wanajua kuna kikundi kinaendelea ambacho najua nikiungana na hicho kikundi, kuna mahali kitanifikisha. Kwa sasa tumefanya filamu karibia 6, ambazo tulianza na Ndoa Hafifu, tukafanya Broken Promise, tumefanya Why Me, kuna Mume Bwege, kuna Mume Mke, na sasa tunafanya series yetu inajiita Kosa. Na hata katika huu msimu wa corona tunajaribu kukutana, hata kama tutafanya ka episode kwa watu 6, ili vijana wajue bado tuko na ule moyo wa kuendelea na juhudi zetu. Kikundi hiki kinachonasa talanta mbalimbali, ikiwemo msanii wa nyimbo, uandaaji wa filamu mbalimbali na kadhalika, kina malengo kufika mbali, kwani wanaamini talanta zao ni ajira, kama tunavyoona kupitia ujasiri wao. Kama unatamani kuiona na kesho, kwa pamoja tufuate maelezo. Corona ni janga lipo, sio mchezo wa maigizo. Ona walivyonaswa vitandani, o majungu majungu majungu, wamepangwa vitandani kwa mafungu mafungu mafungu. Imetukuza sana kulingana mali tulikuwa hapo nyuma kabla Slum Empire, lakini mkubwa wetu alivyoanza hii group akatujumuisha, ukweli tumeona mabadiliko katika hii Slum. Unaona, Slum Empire imekuza watu sana sana, waimbaji, wasanii au wa kuigiza. Kama mimi nimekuwa muigizaji lakini nilikuwa sijatokelezea, unaona, lakini Slum Empire, nilivyojumuika na Slum Empire, kweli hiyo talanta ikawa snatch na ikachipuka, unaona. Kwa hivyo mimi nashukuru sana hii group yetu. Kama wanavyosema wahenga, kwa mcheza kwao tuzwa, vijana wao wanapongeza serikali ya kaunti kwa kuwa zawadi cheti kama njia moja wapo ya kuwasajili na hata kuwasaidia kwenye uandaji wa video za mziki. County government wanaweza tuito wakatupatia kitu, sababu walituambia tuandike proposal ya kuitisha vifaa zote za filamu, na tukaandika tukapeleka, na wakasema tusubiri, bado hatujapata. Lakini ningependa pia kushukuru, sababu kuna watu wengine wanafanya kazi kwa serikali ambao pia wanatushika mkono, hata kama ni kwa kutusaidia na kutupatia sites, especially kama wasanii wetu wanafanya filamu za video. Kama kuna moja tumesaidiwa na Toya, wakati msanii wetu Justice Shabdelamea alikuwa anatoa nyimbo yake ya corona. Hata hivyo, The Slums Empire wanapitia changamoto si haba, kiwemo vifaa vya kuandaa kazi zao na jinsi ya kuziweka kwa soko. Changamoto zipo, na kati ya changamoto ambayo tumepitia ni hatuna vifaa. Tunangangana na zile kamera ndogo ndogo. Tunaweza amua kufanya episode moja kwa siku nzima, kwa sababu wengine lazima watoke nje waende wakatafute. So ile siku tumekutana kama Jumapili, tunaamua tunafanya production na inaisha hiyo siku. Changamoto zingine ni kwamba kwa sababu hatuna equipment,
ni vigumu kucompete na the current industry ya filamu, because ukiangalia sifa ya Bangladeshi, tukisema tuwe na kipindi ambacho tunafanya katika home town ni kitu ambacho kitangaziwa sana, lakini kwa sababu the rate tukicompare the equipments we have with the equipments people are using, inakuwa vigumu kwetu kucompete na the market. So inabidi bado tuna struggle within the community ili tuone kama vijana wetu in future tutawataonyeshwa katika televisheni, wawe wana uwezo wa kupata hata kitu kidogo cha kuweka mfukoni. Ombi langu kama kijana mmoja wapo ya vijana wa slums, na najua kuna slums nyingi katika mji wa Mombasa, hawa vijana ambao mnawaona wanavuta bangi, wanakunywa pombe, wanatenda mambo ambayo yanaenda kinyume na sheria za kiserikali, ni kwa sababu hakuna mtu amewaangazia. Hakuna mtu anachukua interest ya vijana kujua jinsi wanavyoishi, wanataka nini. Lakini kama tutapata mtu ambaye atakuja na ashike mkono watu kama sisi ambao tunataka kubadilisha maisha ya vijana, na wao tunaweza wapeleka paka wajue huyu kijana ametoka wapi, ameishi vipi, sababu most of our vijana mnaona wanafuta bangi ni kwa sababu of parental guidance, the environment pia matters a lot. Sasa si kupenda kwao, kuliko tuwapige marisasi tukiwaua pale barabarani na tuwashike tukiwaeka ndani kwa sababu ya vitu ambavyo tunaweza suluhisha kama jamii moja, naomba serikali ije tushike mkono kama Slum Empire. Na najua tuna uwezo wa kubadilisha vijana wote iwapo tutakuwa na uwezo wa kupata fedha kutoka katika serikali. Sena ku Yesu ndasena ku Luanda, ndasena ku Yesu ndasena ku Luanda, ndasena ku Yesu ndasena ku Luanda, ndasena ku Yesu ndasena ku Luanda. Bali na kukuza talanta katika jamii, The Slums Empire wanaamini po siku talanta zao zitakuwa ajira. Nikiripotia Tawala TV kutoka Bangladesh, kaunti ya Mombasa, mimi ni Ridwan Juma.